ripoti zote hizi zinazozitaja serikali kuu, mamlaka serikali za mitaa, mashirika ya umma, projects, utaona kwamba kwa ujumla hali zetu ni nzuri, yani tunaendelea kufanya improvements. Mwaka huu wa fedha hati zinazoridhisha zinakaribia 90%. Hati zenye shaka ni 8% tu. Na hati zisizoridhisha na mbaya ni 3% hivi. Hiyo inakuwa ni 100%. Kwa hiyo ukilinganisha na miaka iliyopita, tumeendelea kufanya maboresho katika maeneo yote. Ukitazama lakini kwa undani zaidi ya mashirika ya umma, ndio wanaongoza kwa sababu mashirika ya umma hati safi ni 96%. 96% ambao wanafuata hapo ni mamlaka ya serikali za mitaa ambao wao ni 90% hati safi, na mwisho lakini si mwisho sana ni serikali kuu ambayo hati safi ni 86%. Kwa hiyo ukisema 1, 2, 3 ni mashirika ya umma kwanza, serikali za mitaa pili, na 3 serikali kuu. Sasa serikali kuu tatizo lake ni kwamba ndani ya ripoti hizi kuna vyama vya siasa 7. Ukitoa vile vyama vya siasa 7, serikali kuu inakuja kuwa 90%. Kwa hiyo inalingana na serikali ya mitaa. Sasa ukweli ni kwamba vyama vya kisiasa vinatupa dosari kubwa katika hesabu zetu za serikali kuu, na tatizo kubwa hapa ni uwekaji wa hesabu zenyewe. Hatujakubaliana bado, na hii ni kazi ya registrar of political parties, mfumo gani watumie katika kuweka hesabu zao.